tukuzwe. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Eric Simiye. Yes. Naokoka. Yesu ni Bwana. Amen. Amen. Barikiwe. Welcome so much. Amen. Praise the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Jina langu ni Valentine Bwana Adena Kofula. Nimefurahi kwa wakati huu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya huduma huu. Karibuni sana wanaotutazama, tuweze kubarikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza nimshukuru Mola na pia nimshukuru kwa hii kipindi kwa wakati kama huu ambao tumekusanyika pamoja kwa ajili ya neno na kumbariki Mungu. Amen. Kwa majina ni Oliver Kitui Pisalva. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nambarikiwe, tutasonga mbele kwa pamoja. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ninajulikana kama Albert Fred Nyongesa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Nami ninawakaribisheni nao mtazama wote kutoka nyanja zote za huu ulimwengu. Ninaomba kuwa hakika hamtasalia jinsi mlivyo. Karibuni sana. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Majina naitwa Gideon Wanyonyi Wangila. Nimeokoka jioni ya leo na mrudishia Mungu shukrani kwa ajili ya kikundi hiki. Tuko hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumuinua Mungu, na yote tunasema asante. Amen. Pote ulipo, tega sikio lako kwa pamoja nasi usiku wa leo katika hii service, na Mungu atakubariki. Amen. Thank you so much. Kwa majina naitwa Silas Wanjala, nimeokoka, Yesu ni Bwana, mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, tunawakaribisha katika ibada yetu. Feel free, feel blessed and welcome. Welcome to Soul Touching TV. Amen. Basi tunataka kumsifu Mungu kutoka ndani ya mioyo yetu kabisa. Sawa sawa. Na acha kama furaha ya watu. Simba wa Yuda, unajulikana kama wewe. Simba wa Yuda.
ambao tunataka kuingia katika kuabudu Mwenyezi Mungu mahali ulipo ambapo unatutazama, ningependa ukaweze kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu, ukaweza kuomba, ukaweze kumwambia Mwenyezi Mungu jambo Hallelujah.